wish you a Merry Christmas. Kofiti? Kobo, kofiti. You got it to bros. When are you kiburi? What is your form? Nyindo mefunga shule. Nyindo the next form fours. Sindio? Yes, yes. Eh? Nyindo the next form fours. I'm not so mad. Tuende ni napeleke na rada sasa. Unasikia vinyo story hiko. God have mercy upon us. Uski. Okini uko fiti. Brownie uko poa. Brownie uko fiti. Mwanaume anakuaje brown sasa? Na uko form 3. No. Uko form 3. Uko poa lakini. Umefunga shule maanza kututembelea town kama ni yenye. Mwana nikujiongeza kifuli ni. Na kijana huko na kierere. Mimi naweza kuchafua wewe. Mimi naweza kuchafua usinikujene yoke ya form 3. Mimi nilikuwa hapo hivyo bro, nilikuwa hapo. Nilikuwa kwanza mimi nilikuwa gaidi. Nikuambia shule nilikuwa. Hii form 3 yako hizi niletea hii shit. Sasa fanya kitu unaweza. Hii na kwa form 3 mimi naweza kuchafua wewe. Usifunde shule uanze kuja kuchakula kitu hapa hivi. Wewe acha wewe, na iko fia yako ya konga leo mzee. Wewe akonga ding. Wewe ni unazeekea shule. Ah wewe. Tafutie bidii unazeekea shule. I'm going to go to the house. Unavyo. Na pigo special nimeregister mse. Mimi nimeregister. Kuna mali nafanyia. Mmepewa assignment. Kushina mumanza kusoma sasa hii November ndo mkule Christmas na amani. Mnakuja kunikula kichwa town. Ujui town mimi ndo serikali ya hii town. Serikali. Eh? Hiyo ni mambo yako tu. Kijana wewe. Nini? Kwa watatu sisi bro. Sisi kwa watatu. Haya, kuna watoto wadogo. Nini? Sasa hiyo ni mkubwa. Nini masomo na itawashinda nini? Kama nyambatia bidii, masomo itawashinda. Sisi pia tutamea. Munamaliza shule muna Zabaridi. Msifunge shule mwanze kutukula kichwa hapa hivi. Naanza changamkia nyinyi wote watatu. Ati? Brown yuko na kierere. Nini yako ni? Mwanaume anakuaje brown? God have mercy. Kuna kupaka rangi. Wewe unafukwe tu black skin. Na kierere yako hii acha kunishikashika hivyo kijana usome kwa bidii. Haya. Una mzee wako anateseka lakini uko hapa Nairobi unakuja kutukula kichwa wewe brown skin. Nairobi nini? Mbona unataka kutia bidii? Nairobi ni yako. Mbona nyamtaki kutia bidii? Kutia bidii ni. Na kwanza umekula ni? Unataka kunibaya chakula? Nyinyi nafanya ndio tu ni waidie. Mmenishinda. Acha kunishika hivyo kijana niweza katiana na wewe. Usijaribu. Wewe mzee, wewe utazaekea shule. Kwanza next year una repeat wewe. Next year wewe kwanza. Wewe utafanya kweli exam wewe. Wewe hata sioni kama utafanya exam. Kama utachange, au utafanya form 4 wewe. Utie bidii ndio ufanye mtihani vizuri. Kama utaacha kunisukuma. Acha kunisukuma sukuma hivyo bro. Acha kunisukuma sukuma hivyo bro. Mzee nisaidie. Kuja nisaidie. Kuja tu nisaidie. Kuja nisaidie mzae. Hata tu wadogo anataka kunipiga. Unataka aje kwani wewe? Ati leta kwanza. Saba acha niende. Saa mmeshinda acha niende. Acha niende lakini nawaachia the world. Kama mta change. Nini? Kama mta change. God hapo. Dr. Brown toka hapa hivi. Acha si mimi nimwaachia dunia kama mta change. Kama mta tafuta maisha kwa hii maisha, hamtapata maisha kwa maisha. Tokeni hapa hivi bro. Watoto wengine wao utazaekea form 4 wewe, hautaimaliza shule. Takuwa tu repeat always. God have mercy upon us.